Mimi watu wa Kandara na washukuru sana. Hampakwingwi, waziri wenu alikuwa mchumbe wenu akapelekwa hapo juu. Hakuwa na kusupport, hata alikuwa natupiga sana, hata sayuwa nungia nipa social media. Lakini watu wa Kandara hawapakwingwi. Unajua, watu wanaogopa kuongea ukweli. Watu wanaogopa kuongea ukweli. Tutaongea ukweli, tupendwe na tusipendwe na maisha itasonga mbele. Alitupiga wakati wa nomination, Chege akachukua kiti. Akarudisha number 2 because she thought her personal interests are greater than the interests of the party. Tumemcharaza na tutamcharaza tena. Na sisi tunamuomba rais. Tunamuomba rais wa Jamhuri ya Kenya, mawaziri wafanye kazi ya mawaziri. Kazi ya wanasiasa waachie wanasiasa. Na wakitaka kukuja hapa ground kufanya kazi ya siasa, tutawanyorosha vizuri. Na wakile kwa nini ni mambo yenyewe. Watu wasifikirie mama county ni mtana mdogo. Wanaongea vibaya, wanisema wa maua alikuwa anatafuta kiti cha ugavana. Wa maua alikuwa anatafuta kiti cha UDA. Walisema Secretary General alikuwa anatafuta kiti ya Senator. Sisi si wazimu, tutafuta kiti sahihi. Tutaendelea kufanya siasa na Muranga County CEO the Ministry of Water. Azurure mahali kwingine tuungane aweke maji. Akirudisha siasa hapa mashinani, tutamfanya mtu hapa mashinani. She is a CS, she is not a village plumber. Afanye kazi yake. Nimeongea kwa hadhira tu wamekuwa wakituchafulia jina. Tumekuwa tukifanya kazi nzuri, wametupia headache. Jana walitutafutia mpaka guru. Ukweli usemwe na tutaendelea kusema ukweli. Chege Njuguna umepoa kiti na watu wa Kandara. We take it with a lot of humility. Serve them and serve them diligently. And may God give you the wisdom to take Kandara constituency to the next level. Tulikuwa tunashindana na kijana anaitwa Njuguna Mbushu. No, not Njuguna, Jao Mbushu. Jao nilikuwa ninasoma naye shule moja. Na nimeongea na engineer Maora na watu wa chama na wakubwa wa serikali. Tutamtafutia kazi, waziri asifikirie hiyo jukumu lake. Hakuwa anapenda Jao. She was only trying to square her political differences with Chege. We will sort out everything. Yeye ndiye akasort mambo ya maji. Tumeshukuru sana, tunawapenda sana, hatupendi kuongea kwa hasira, lakini mtu akikuja wrong side, nitaji ukipia.